mimi najua katika njia pekee ya maombi na kumtegemea Mwenyezi Mungu, hili gonjwa la corona nalo litapita. Serikali si mwambie ni mpambane, maana Mungu wa mbinguni yuko nanyi. Neno la Mungu linasema kwamba ikiwa watu walioitwa kwa jina langu kama wakiomba na kunyenyekea, Mungu atairehemu nchi yao. Korona itakoma. Mungu iko kwa Tanzania, tujue Mungu iko. Ebola ilikuja na ikapita, mana Mungu alalia sinzi. Hata korona virus itapita, mana Mungu ulinda walio wake. Serikali simame ni mpambane, mana Mungu wa mbinguni yuko nanyi. Nasikia hii korona inakimbia sana, eti na subidi kubwa kama toyo. Naeka musumari ipate kwanja, damu ya Yesu ikanyage ishe, Yesu waifuruke. Mungu iko kwa Tanzania, tujue Mungu iko. Ebola ilikuja na ikapita, mana Mungu alalia sinzi.